I don't know. I don't know. I don't know. I don't know. Hapa kwa ajiri, kuna mbusi iliza kitu ambayo sio mzuri. Amekaa kama mtu hivyo, kama gorila, unaona eh? Lakini akona masos, akona upara, akona shingo kubwa na kifua kubwa, sasa na mabega makubwa. Sasa angalia pande ya uso, uso inakaa kama mtu, lakini tunajiuliza kwani hii mfano ya hii kondoo ni mfano gani? Sasa tunajiuliza tuko kama kijiji juu hatujawahi ona kitu kama hii tangu tuzaliwe. Ni maajabu imekuja. Kromosomu ya mtu huwezi shikana na ya mbuzi. Kwa hivyo iliyoko ni hii mtoto amezaliwa wa kondoo akiwa na disability. Na hiyo ndio tunaona hapa ni mtoto amezaliwa akiwa na disability. Kwa hivyo si ati kuna mtu ameshika mtoto mbuzi ikazaa mtoto. Hapana, kuna kitu kama hiyo. Unaona huyo mbuzi wakati alizaliwa banda kupasua alikuwa na kilo 8. Hizo kilo 8 hakuna mbuzi ambaye amesahi kwa sasa ona mbuzi aina hiyo hapa tena. Sasa hiyo ni maajabu tuseme hapa Mwea ni viva ni maajabu. Mwuri watu wazo kate moze. Ito Bishop Mwangi. Nilikuwa nimekuja kuku ni mjionee mimi mwenyewe. Hiyo mtoto ya mbuzi ndio tuongee na yeye nijue baba yake ni nani na mama yake ni nani. Mimi naongea hata na maiti. Hata na makaburi. Yasiogopage nikisema. And I'm serious. It has been the Patax Show. Remember to subscribe, like and share. Let's meet in the next video.